chanjo eh? Kabisa. Unaona mzee ushawasili. Eh. Sasa mpango ni upi bana? Sasa tunajua mwaka ni mpya. Anza hii ni anza huko. Inaweza kuanza Rhumba. Anza Rhumba. Anza Rhumba. Ngoma mpaka sasa. Sasa mafanzo expect ni nini ni expect ni nini 2024? 2024 kuna nyimbo mpya. Waitagea pale YouTube. Matagea YouTube. Sawa. Wow. Karibu sana Kiembeni. Thank you. Yetu ni jetu leko udo cha kae maima. Maima ndio na zaya na Rhumba na kwanza nenda. Anaambia hivi. Ngura baadhi ni huyu. Yes. Okay, kwa ufupi tu uhusiano wako na maima ni gani? Best time tunajua mkurafiki ni kitu maana sana. Rafiki yana ndio kitu kusigania sana. Wewe uko kwa hii game ya secular na most of wasanii wa secular huwa hawaungani, they don't show support. Lakini wewe tunaona umekuja ku show support kwa hiyo ni shida yao hiyo. Unajua? Wasanii kila mtu labda ana mambo yake. Mimi niko na yale ya. Swali. Kuna mtu anasema? Muko sawa.